Mabosi wangu, muko sawa? Okay. Jambo mama. Muko sawa? Naitwa Alain Nova Irangona. Ndio nawakilisha ya sheria kikundi chote cha watangazaji wa utamaduni. Tunaweza kutoka ile ya Kifaransa. Kwa hiyo kuna mambo yametokea, mambo ya ugonjwa afu sikaonekana wagonjwa wanakuwa wengi hapa na pale, ila sasa kama tulivyofanya, si leo, si wa kwanza, si wa pili, kuanzia kwa Salji itakuwa yeye mpaka saa hii atapatikana, kuanzia kwa wengine wasanii tulifanya. Huyu Nkunda Bantu amekufa akufa vibaya, hana yoyote. Tulijaribu tukaandaa jinsi tunaweza tukasaidia mazishi yake, hata vile na wanginevo. Kuna wengine, mzee mmoja siku zinapita alikafariki, alikuwa ni mcheza muduri katika kundi kwa tamaduni ya zamani. Kwa hiyo sasa na hiyo hali ya ugonjwa, ndugu yetu kaka tunachanganya target ya mkubwa ni utamaduni. Utamaduni kuna muziki, kuna filamu, kuna sijui wa kuchora au wote wako katika wa kuigiza comedian au wote wako katika kipengele cha utamaduni. Hata watu wenye wanafanya fashion design au wanatengeneza manguo. Kwa hiyo sasa tukajitolea tukasema huyu mgonjwa ndugu yetu, for to support, tulalamike mambo kuwe mazuri. Sasa tuliona karatasi, tuona vitu vyote, na hapa niko nawaambia sisi tuko hapa, kingine kikosi nikitumana kukila hospital kimeenda kuzungumza na Sylvain Pierre, mganga ambaye nasikia aliwahi kuwa wa kwanza kumpokea, kujua hali ya usala, hali ya maisha ya afya ya Karim Babel. Kuna wengine kundi iko ku hospital militaire, ili wao wajue kama kila kitu kiko sawa juu. Hii ni kazi ya serikali, sio kazi ya serikali, lakini ni mtoto wa serikali, mtoto wa Burundi, na sisi watoto wa Burundi. Kwa hiyo sasa kuna mambo yalipitika pa juzi ma hii weekend kuanzia jeudi. Hayo mambo sasa njo sisi tumekuta hapa tupate mwangaza wa mambo. E mama, ilisemwa Karima hataki kwenda kutibiwa Kenya, hataki kwenda kutibiwa sehemu yoyote bila Ulaya. Ayote amepita, amesemwa, sijui ni kweli uongo. E mama walisema hivi na hivi. E mama walisema Karim haumwe maradhi ya kiclinical, ni maradhi ya kienyeji. E mama, mambo ni mengi. Kwa hiyo sasa hapa ndio unaona mkurugenzi pale wa usamulizi wa mwenda usalama tuko pale, na wengine wa serikali, chef de zone anajua, mstande anajua kama tuko hapa, tunafanya kitu professional. Yani huyu mwanga tunautaka. Sisi tunataka tujenge, hatutaki kuvunja. Tunataka tujenge, sisi tunataka tujue. Hali ya Karim Babel sasa ikoje? Uamuzi wa kutoka hospital mpaka nyumbani ulishikwa kwa nini? Kweli kuna mpango wa kwenda kutibiwa hapa au nje? Hayo ndio maswali tuko nao na watu wanasubiria jibu. Asante, sijui kama nimeongea vizuri. Ha? Sijakosea? Hmm? Leo hata kwanza nataka razi. Naombe msamahani, msamehe. Kweli Karim alikuwa mpitali. Kweli nadhani mko mnaona kika alikuwa na haya na kumua vibaya. Mimi ni mzazi, nitambusha vilikuwa. Tumbatokimaya. Watoto wangu, mimi mtoto wangu nampenda kama vile mnampenda na mimi nampenda mtoto wangu. Wa Karim. Na namba ya simu, ile namba iko wapi? Ngoja nilete. Leta namba ya simu. Juu vipimo tulipima juzi. Mhm. Walileta waninjo ntampa figo. Nimeenda na Karim tukapima. Kukira alipiga simu waenda kukira. Na daktari ule Sylvie mnaweza tamkamuuliza tawambia. Nimeshasikia. Njo hivyo majibu na tarehe 10 tunasubiri barua nyetatoka kule. Kule inje ije huku ya tarehe kumi njo barua inakuja huku ya kutafuta ya ruhusa ya visa. Njo wanawasiliana na dokteri na soro na ule wa Ulaya Belgique. Njo madokima ya pa makaratasi ya
tuna mengi zaidi ya hayo. Vitu vya usafiri ya karibu. Kuona hizo karatasi baadaye. Lakini kuna ile transfer ya kwanza kumefanyika ya Kenya. Hamkupenda, kwa nini mwaamua ku Ndio nimekusikia, nimekusikia. Mimi unajua mimi niko mzazi. Palikuja wazazi wengi, unaonye walikwenda kupeleka watoto Kenya. Mimi hapa sina amani. Na mimi nitakosa salama mtoto wangu. Wakanambia na sisi tulipekaga watoto wetu Kenya bila kataaga. Tuliwapelekaga India. Wakanipa moyo. Na mimi ndio pakawa mfadhili huko kwa imani yake. Na yeye akasema basi mimi na wewe niko tayari kusaidia huyo kijana. Bado mtoto mdogo akatusaidia akatafuta hospitali huko Berzite. Unajua kwa nasi wanawasiliana na huyu daktari wake. Na ndio alinipigia simu akasema mwambie wagonjwa waende wakajipimishe kira. Tulikuwa kwa juzi siku ya kama siku ya 4. Kila kitu majibu yakaenda. Mikrografia yote. Kila kitu. Visa za Ubelgiji ziko vigumu kupata. Una njia gani au mbinu gani mko mnatumia ili upate visa ya Ubelgiji wakati wa COVID-19 wa corona? Walitukubalia kama ngoona kama kuna visa wangetukubalia wangetukatalia. Nasema hilo kuna ule mwingine mzazi mgonjwa Osean ambaye ameenda mwanzo wa mwezi sijui kama matale 20 ngapi mwishoni wa mwezi 11 yeye kusema aende Belgium alianza kutafuta visa mwezi wa 7 yani anapata visa baada ya miezi 4. Muna imani gani ya kuona kama visa itapatikana na usalama na afya ya Karim Dibabel isiende kudhoroka? Lakini wallahi unasikilize, unasikilize mtoto wangu. Na kuna watu kabisa na wenye na wenye kwa napiganisha maisha ya Karim kule, na wenye kwa nasema sisi na sisi tunataka tusaidie huyu kijana wetu kule na wenye kwa napiganisha kwa nasaidia kutaka Karim na yeye aende kule atibiwe, na wenye kwa wasaidizi kama hivyo anayokuwa kule. Mama, hapa swali tata ambalo linakuja ni kwamba watu wengi tunafahamu na tumesikia kwamba watoto wa mheshimiwa rais pamoja na mfanyabiashara mkubwa ndio ni kwamba wamekuja na waeleza kusaidia walitoa pesa na kwamba tukapata taarifa kwamba kiasi cha pesa ambacho ilikuwa ni thamani ya milioni 60 sawa na dola za Kimarekani dola 20 zimepatikana na zimetumia, lakini cha kushangaza ni kwamba kuna taarifa tunazozipata voice clip na video pia ambazo zinasema kwamba pesa bado hazijaenea, na hizo pesa ambazo waliwaomba Kenya hizo kutokana na performance ambayo tumeiona inaonyesha kwamba wanaokata wanataka thamani ya dola 20 sasa ni 60 ambazo tumeomba na tayari zimeshatimia, lakini kuna watu bado wanasema kwamba pesa bado hazijaenea. Ndio swali tata ambalo linazuka, je, pesa zimeshaenea? Lakini mko mtu anaweza kujitolea tu kwa kumsaidia kumletea kawaida tu kwa wake anakuja namletea tunapeleka kwa banki. Pesa zimeshaenea. Kweli, na tunasubiria tu. Mgonjwa ana haki ya kujitibisha kwenye anavyotaka. Lakini mpaka saa hii hela za kumtibisha Karimu na Kenya zimeshaenea. Sasa hivi tunakuja ingine njia kusema atangiwe kuhusu. Sijui kama mtaimsha jua kiasi cha pesa mtaomba kuziwa Ubelgiji. Hiyo swali mko mnatengenezaje? Tuseme hivi hela ikiwa kidogo na wakati na visa hamko mnatumia mbinu zote ili patikane mapema. Hamuoni kama mko kama vile mnachezea maradhi ya Karibu? Ndio mimi nakusikiliza. Na kule mwasi mfanya mapenzi. Na kule kuna watu wanapotambita kufanya mapenzi yao na imani yao. Wanasema kama na wenyewe watasaidia katika huo msaada wa Karibu. Kwa nani? Huko huko ndio ni tunachojua mtu mmoja am contact sim. Ngoja leta namba. Hapo hivyo dada tunachukua nafasi ya kuweza kukumbushia kuna vizi, kuna video clip ambayo imesambaa mtandao. Mimi yaani ilikuwa aje, na cha kwanza naomba msamaha kwa maana watu wengi wamekasirika, wamenitukana, umeshanisikia? Wanisame kwa hilo, kwa maana sikutukana watu. Umeshanisikia? Wanisame kabisa waislamu wenzangu, wa Kristo, warundi yote, na mimi ni mrundi na Karimu ni mrundi. Kwa yote naomba msama kabisa. Mnisame. Hakuna mtu nimemchafua, sikumtaja jina zaidi ya Isaac TV. Ya mara kwanza alisambaza picha kama Karimu alishasafiri na hali hajasafiri. Hayo yote safari inawadia. Atakusafiri. Mimi nimerushia clip ya passport
Na mara pili ule Idrisa walimoji kama eti ngo sijungu amekuja hapa akazungumza na mama eti mkirundi yani kuna ongea sijui vya uongo tu. Na hali sio hivyo njoo bikatuuma. Ushansikia njoo tukatoa video ya Isaac TV. Nikamwambia hiyo mambo iko anafanya anaongea sio ya ukweli. Sio vizuri achane na hivyo. Asubiri siko tutamwambia njoo ujionewe mwenyewe njoo atasambaza. Na siku Karimu atasafiri mtabijua tutawaitisha mtamshindikiza. Mtayajua, ushanisikia. Kadogo swali kidogo. Kenya, kwa nini muamua kuona kama Kenya itawasaidia? Na wakati kiasi cha pesa cha kuzima tumie Kenya, kitomo tuwanacho, wakati unajua, Raisi Mustafa, marehemu Nkurunziza, alikuwa kule akatibiwa na wengine wanatibiwa. Na ni wakati unajua Kenya ni nchi moja katika East Africa, hata Afrika, inasimama vizuri kwa upande wa kipengele cha afya cha kutunza watu. Sijui hamuoni kama mnaweza kuwa mmesikia ushauri wa watu wengi unaweza kuwa unawaangusha mkosi. Yaani kwa sisi na sisi tunapendelea Karimu atibiwe vizuri hapo. Ndio tunapendelea. Umeshasikia. Kwa maana wengi walikuwa wakija pade wanasema eba na Kenya siju kuna hospitali mpya wamefungua lakini hawaiamini. Ndio pakatokea mfazidi Belgique ndio akasema acha mimi ni watafute hospitali huko Belgique. Ushanisikia na daktari alishapatikana anawasiliana na dokta Deo. Na juzi alitutuma vipimo, tulipima mikrografi, tulipima damu vyote vilisha kwenda. Ndio tunasubiria tarehe 10 watume barua tuone. Lakini hapo mungali kubarua hamjafika kwa mambo ya visa. Visa itatuma nimeko nitakwenda kumvumumba daktari kati nitakwenda. Yaani hiyo barua ikitumwa ni barua ya visa kuomba visa. Naomba visa. Naweza peleka miezi mingine au mitatu. Na utapokelea aje hicho. Wanasema sio mtu mda mrefu sana. Namba ya simu iko wapi? Mimi ni mimi tunajua hapa juzi. Visa yake itoka baada ya miezi mingine. After miezi mingine. Sasa muna imani gani kama hiyo visa itapatikana before mapema sana? Juu tusije kumkosa ndugu yetu na kaka yetu wakati wenyewe tunampenda tunajua tunajua nani mpaka hivi sisi wenyewe sisi unajua hapa tunataka kutatua hili swali. Na mimi na yeye alisema kama itatakuwa kweli itaitawezekana kweli. Kuna watu wanasema tunataka tujue. Nitakuuliza. Sisi kama watangazaji tuna video ambayo imesambazwa mkasema kwamba watangazaji wako kuwasaidia kitu. Familia kama familia Babele inaongea nini kuhusu hiyo swali? Na umesema watangazaji hamtaki. Mimi sikusema wa journaliste wote. Journaliste wote. Hatukumtuma tangazia bari zetu wala bari ya Karimu. Journaliste wowote hatukumtuma tangazia bari zetu wala bari ya Karimu. Nilimtaja nani? Sumlisikia mwanzo mpaka umesema ikiwa journaliste hatukutoa mtangazia. Labda nilikosea samahani. Mimi nilimkomesha Isaac kwa habari yenye kunaenda ana maneno ni mengi mchini. Habari ya yenyewe. Journaliste wowote hatukumtuma tangazia bari zetu wala bari ya Karimu. Journaliste wowote hatukumtuma tangazia bari zetu wala bari ya Karimu. Sasa mlikuwa mnamsikia yeko ni ya uongo kwa hiyo Azizaki ni habari gani? Ni habari tu nyingi anaenda natangaza eti alishasafiri na mapicha niko nayo msimu. Kama Karima amesafiri. Ameshasafiri na ndege wanachapa na picha yake pembeni eti ameshasafiri na hali angaliki hapa. Mimi picha niko nazo. Bon, najua labda ni interpretation ya design lakini umeshasikia. Mimi wallahi nakuapia ni lale leo siku nife. Lakini sikutukana Waislamu wala Wakristo. Kama ni za Waislamu wa kafiri. Yo. Ama wallahi.
Walai tulianza kuongea. Mungu awajalie waliomchangia Karimu na mzidishe kumchangia. Njogi si niliongea. Sema walai kama tulitamka hilo neno. Niko 10 na yenu na bakia na wawili. Niko na wawili tu. Ushasikia? Wana 8, 10 na 8. Watu wacha tuulize tumalize. Mimi niko na swali mbili fupi. Ndio. Msafara wa Karimu kuelekea Ubelgiji, Mungu asaidie. Inshallah. Mnatarajia paende watu wangapi? Panatarajia twende mimi na mama na mgonjwa. Juu mimi ndio nitampa figo. Okay. Na vipimo tunapima hivi hapa, ushahidi hivi hapa, vipimo hivi hapa. Tumepima ekografi madam. Walishaagiza kule na daktari wa kule nje anawasiliana na daktari Deo. Swali langu la pili. Je, itakavyoonekana kwamba Ubelgiji hatuenda iwezekani. Je, tutarudi kwenda Kenya itakuwa vikiwa hela imeenea. Sawa. Kwa sababu ya maneno ambayo yamepita katikati, hawarudi tena kuchangia kijana wewe. Sawa. Na ile kwenda Ubelgiji itakuja kuwa kubwa kuliko ile ya Kenya. Utafanyaje? Si tunasubiria. Tunasubiria, tunasubiria. Juu pako kundi kule. Ninamsubiri Karimu. Pako kundi kule. Pako kundi kule na wenyewe wanamsubiria kule. Wenyewe watampokea na michango yao. Ozi una swali? Niko na swali. Karimu iko wapi? Amenda mdealize. Na mkitaka mumfate kule mtamuona. Iko mu hospitali militaire. Leo ni mardi, leo ni lendi, lendi na jeudi. Jaenda lazima wanaendelea na mtafiti. Wanamsafisha yeye. Habari kama alikuwa anatia kama ni shindano kusiku ya Shindano? Shindano ni ile dawa ya mdialize. Yani, dialize, serikali lisaidia kweli ni bure. Lakini pako dawa baadhi tunanunua na damu, na shashe za damu. Kila kienda mdialize. Mulitoka, nini mwole amua kutoka au sisi hatukuamua kutoka. Na sisi tulipendelea asafirie kule kule kwa mganga, lakini daktari ndio katupa ruhusa. Akasema hawezi kukaa hapa, anaweza akakumbwa na maradhi, afadhali mtoke. Asafirie yuko nyumbani. Tulitoka milioni moja na nusu. Milioni moja ka. Ile na leta ile nani? Leta. Umetuambia kwamba tayari pesa zimetimia, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanaendelea tu kumchangia kwa imani. Ni niaba ya familia. Zikitajika kumtaja, zikitajika kumweka wazi. Anasema ni mtu ambaye anachangisha kwa niaba ya familia na kusema kwamba pesa bado haijatimia. Sasa huyo mtu vipi na mnawaambiaje wanaweza kwamba sisi huyo mtu sisi hatumjui. Hizo habari hatuzijui kabisa. Juu sisi tuko mkarakati. Mkarakati ya nini? Ya usafiri wa Karimu. Ndio wenye tuko emo. Mwenye anataka kumchangia kwa imani yake, aendele kumchangia. Faktire hii hapa. Mwazile zile hela, njo tunatoa, tunanunua dawa. Hela zenyewe za msaada zikuwa zinapewa kwenye account, kwenye bank. Bank yu gani? Ni bank yu kwa pamini, sisi zina ni hapa kukotevu. CRDB. CRDB. Muna haki ya kutoa na kuweka pesa kwa sasa? Tunaweka. Tutoaji. Unaweka hamtoa? Tunaweka. Yaani mtu akile tutongo na mpenzi. Hatutoi kabisa. Sasa kama sio siri, unaona hapa tunasema mnahitaji juu hivi kwenda kutibiwa Ubelgiji, kama si upo kwa Kenya. Watu wanachanga pesa juu kuonesha bwana za Kenya. Hivi kuna kuja ya Ubelgiji. Unaona kama vile hivi mna pana franga ngapi? Kama ni milioni ngapi? Mimi walikuwa kule ku bank, mimi sitagine
Yani mnaweza hata mkaenda nayo. Ni milioni 7 na 50. Eh, milioni 10 kama ni 17. Eh, 70 million. Ma 70 million. Eh. Unauza 7 na nusu, unaweza kuona 75. Au 75. 75 million franga za Burundi. Yeah. Ah, okay. Kwenye serikali afu kwa huu mtakato yetu kitu ambacho tunahitajiwa mwana mtu wa kuwasaidia kwa sababu mama na wewe huwezi kukimbia hospitali mlipo serikali ni na nini kuna vitu vingi ambavyo mnavyohitaji ni nani haswa anashughulika tukiachana na familia ule ambaye anashimamia ataulizwa kwa sababu kuna kisha kuwa kesi ya hii anaweza kuwahitaji mwa mko hospitali mlipo mwenye na anavisi mwenye meli tengua nilitengua ni mwanamke mwenzangu tena ni mama wa busara ni mtu mzima ni mwalimu kito mwalimu kito eh anaishi baba papa wenzi kwa sababu ni namba yake ndio mwenyewe kwa sababu wa mwanzo mwenyewe bwana changisha hatukona chochote vinaendelea la ila huwa nyuma alisimamia kachangisha nani anaanza kuchangisha lopsi. Eh atukona gacho chochote kinachoendelea. Kuna wazo kwamba eti Lopsi yeye hayupo tena mlishamfukuza. Lopsi hayupo. Wala tukumfukuza, yeye ndio alijitoaga. Alimwambia mama kama amechoka atafute wengine mara hii mara mbili. Yeye mwenyewe kajitoaga mtamkia. Ametoka na pesa. Atujui hiyo Mungu ndio anajua kabisa. Anambia hivi mama, nimeshachoka tafuta mtu akunisaidia kumuguza Karimu. Tura kwa hela lakini ashapata. Baranga. Huyu huwa mwanzo mama na dada wasanii wameungana wakafanya show Mwenyezi Mungu awajalie imewafikia pesa litufikia sasa na mko na mtu ambaye anasimamia kisasa inamaanisha na hizo 70 milioni mko unaongea yani amkoshua nazo maana kwa kwingine mtu kisasa anasimamia kazi zenu tunataka kujua sasa tunataka sasa mtuulizie ni mtu gani wewe mlisema kana simamia hii atambie vizuri pesa maana unasikia yeye msimamii kitu. Inaonesha na franga zenyewe ziko kisasa mzijuu. Na tunatukenda kwenda kwa kwamba tunakwenda naye. Kwenda kwa tunakwenda naye. Anahitajiki. Mama tunahitaji kama inapashwa itajike. Ndio kwa sababu namba yake hapa apigiwe live tumsikize. Na tunataka kujua kama pesa ya wasanii wametoa. Na acha mimi nipigie. Namba yake imezimika tena mimi niko nampigia simpati. Umejipa muda wa kutafuta na nini gisi ya kwenda Ubelgiji. Ndapo itashindikana kuna kiwango cha muda umejipa bwana hii miezi kiisha kuna vya Ubelgiji vinakata. Vinakata tutaelekea huko huko. Lakini najipa moyo kuna watu mujipa mkiasi gani cha muda ili mjue kama hiyo ya Ubelgiji kikataa mutafanya mama nampenda kumkuliko sisi ndugu zake pia sisi kila kitu ni kujipa muda ni kujipa muda nisha waambia mambo ya visa sio rahisi sio rahisi kuyapata hata vile na serikali naweza saidia lakini sio rahisi kwenda Ubelgiji jiji mmejipa kiasi cha muda gani wa kusubiria ili mkiona vinakawia hiyo barua ikifika ndio tutajua la kufanya semekana kama Karimu kwa sasa anatembea mitahani na majuzi wamemuona sehemu 17 kwenye saloni kama wanamshevu sijui. Mbona janyolewa? Kama amekuwa kwenye saloni na zingine ambazo zinasemekana amekuwa kwenye restaurant fulani hapa. Restaurant. Ametoka hospitali hatoki hapa. Hajatoka hapa la jaenda msalo. Usimtamuona. Yaani anatoka kukie kule kunani kudialize. Anaikani hapa hapa nje. Atembei na hiki kicho kiti chake kina. Hafanyi movement yoyote alio ndio. Walimwambia waona. Unaona picha yenyewe. Picha ni msalo nime. Ndio na yosamba unaona aliko. Unaona? Ni zamani alikuwa tujatangazisha na ya msaloni
Cha kwanza watu tunaomba samani. Nikizani shomba msama. Watu same, roho ina mfupa. Umeshansikia? Kwa sababu kwa sababu mtu umeikaa kimya mko mnashughulika vya mgonjwa alafu habari zinatembea zenye hatujui. Mapicha tunayapata ma video vitu gani roho inauma. Umeshasikia? Roho inauma. Na mimi sikusema wa journaliste wote. Journaliste wote hatukumtuma tangazia habari zetu wala habari ya Karimu. Journaliste wote hatukumtuma tangazia habari zetu wala habari ya Karimu. Na kama nilitamka vibaya ilikuwa ni hasira, mnisamee. Nilimtaja Isaac. Na namba yake ilikuwa nayo, tulijibiana akanibloki. Haya, asante. Karim Babel baba, Karim Babel mwenyewe sijui naye amesema kwenye video ameongea. Hey, na kama aliongea, alisema hivi, hizo habari uko naenda unatangaza. Anaambiwa sema hivi na ngo sema na. Nani alikuwa anamwambia sema hivi? Sema hivi. Na mwalimu alikuwa anasema sema na wewe ni nani? Isaac, mimi mwenyewe kwa ndo natia mitandao na kuomba uvifute kabisa. Uvuta kabisa. Ndio kujikokotea marefu kabisa. Usione watu wamekaa kimya, unaendelea na habari zenye hazikuhusu. Habari ndio hiyo. Nina habari kama ni mwalimu kiita. Unajua roho inauma. Roho inamfuta. Roho inamfuta. Tunapeleka kama tarehe 10 tutakuwa hapa tena, mtuoneshe hiyo barua. Kutoka huko na tunahitaji natoka hapa niko na namba ya huyo daktari wa Ulaya tuanze mawasiliano na daktari Deo. Asante sana. Asante, tunashukuru lakini wa ndugu zangu wanisamehe. Lakini sasa hivi mwao muda wote akipata matatizo na hela iko hapa nani kwa account. Kwa nguvu zenu na kule wanafanya nguvu zao. Sisi tutapata ndikira sisi tunampenda na mtu tunampenda na mtu tunampigania. Mwa mlifanya nguvu zenu na kule walizipa nguvu zao na ndio akanipa na moyo. Sitanitakata. Lakini kuna kitu mama alikuwa anataka kusema. Sasa maza vitu vya hivi maneno unasikia? Okay, hapa ni half microphone. Endelea kujibishana na watu. Mimi si nakumbuka. Na nakufananisha lakini. Nakumbuka nilikuja baada ya siku ine Karima ameingia pale. Kule? Na lakini naona sura. Sasa kwa hiyo fanya ni kimoja. Na pako wengine journalist alikujaga akanita pembe. Sitakusemea tu watu wote walifanya kazi. Cha kitu chenye kiko hapa hivi sisi ni kio cha jamii. Hivi tunaenda radio ni kitu ambacho kinasikilizwa na kila mtu. Ama TV online kila mtu anaangalia mpaka maumani mpaka maumani. Tuko live. Sasa kitu ambacho kiko mfanye nguvu. Watu wajue juu hapa ndani pako kitu ambacho watu wanaweza kusema kama ni SKO. Watu wanasema mbona nataka kwenda Ulaya? Ndiyo, tu watu wengi wanaifanyaga. Wanaifanyaga. Sasa kwa hiyo, kuonesha kwamba mnarudisha shukrani kwa watu ambao waliwasaidia, mfanye lolote liwezekanalo, Karimu akatibiwe. Ndiyo, shida yetu, sisi hizo sasa kwa kibwa kijuanyangani, hata tugawia nazo, na tuna haja, na mwena mna haja nazo. Kabla Karimu kuuma mlikuwa mjomba msaada. Sasa kwa hiyo, mfanye hivyo, watu wasije wakaelewa kibwa hivyo. Mungu na swali la mwena. Na watulene shukurani, Mwenyezi Mungu ajalie. Maneno ni mengi tu mjini. Anasema kwamba hizo pesa ambazo walizokusanya katika concert ya Karimu. Lakini za ukafiri. Lakini pesa ilitoka katika mambo ya kikafiri na uwezo wa kuachika hapa. Kama itamsaidia. Sikia ni kwambie. Sikia Karimu anatoka jeneza, anatoka pale. Sisi tunapambiwa tu maneno tu mengi. Tunapambiwa mema maneno yenye hatana ya uongo tu wallahi. Yangine wanatumshia masimu. Mimi mama mjomba wangu ni Mkristo. Mama wangu ni Muislamu. Babu yangu mjamaa ni Mkristo. Tukana familia. Hapa tuko familia. Wama wako kwa uka Muislamu. Habari ni za uongo kabisa. Wallahi ni ya habari za uongo. Wallahi ni mengi sana. Wallahi maneno ni mengi. Wazee? Eh. Neno la mwisho.
maneno ni mengi sana hapa mtamahani kwenye kujitungia wanasambaza sisi hatujui hata kimoja kama nisema hilo neno mtoto na watoto wawili duniani nisikia kari mungu amekufa kutoka pana dia mtoto mama kumalizia kaneno kwa mwisho kwa watu wakuwa na wafuata kwa saa hizi Isaac pia ambaye mliweza kusambaza kidogo Sawa. Kitia bai. Sawa. Ni vizuri kuanzia kwa Isaac hapo na kwa wengine watu wako na tazama. Kuhusu neno la mwisho tu la kumalizia. Neno la mwisho. Neno la ndugu zangu wa Islamu na wa Kristo wanisamee. Kama atakuwa nilisema vibaya ila mimi sikutamka neno libaya. Naona wote niliwalilia kwa macho yangu nililia wakanifutia imani wakanisaidia. Mimi siwezi kuwatukana. Kama atakuwa nitereza nikasema vibaya wanisame. Kuhusu Isaac. Eh? Lakini Isaac namwambie hata sema madogo juu ananichafua sana. Ananichafua sana. Sisi hatuhujani. Eh, tunaona tulikuwa na matelefoni na mavideo. Okay, ile habari ni Idris ndio tulimuona iko na. Naye alikuwa na Isaac. Isaac alikuwa na Anasema maana mabaya sana. Tumalize hivi kwa ufupi. Tarehe 10 mwezi Disemba ni jeudi. Kesho kutwa tutakuwa hapa. Tutapiga kambi hapa. Sawa, nataka nisaidie first. Karibuni tabii. Msaidie namba za ule doctor wa Ubelgiji. Afu na Deo. Ya Deo pako kikundi kiko kule kiko naongea naye pako. Ya Deo. Ya. Kuna shida. Kila hospitali ya Silva. Tusaidie namba ya huyo doctor wa Bergit. Tusaidie hii nani? Tunataka tuipige picha. Facture area kwa mganga. Na nataka zile document nazo nizipige picha hapo tuondoke. Hapo tuondoke. Mimi yote ndabarudishia. Asante sana. Guys. Unaweza kwenda tupigie tu hapa hakuna shida. Laboratoire, récit pour facture, Mourikie, Smaï. Voilà, on a une suite. Pas que les kangini kamoule, fouivi. Nyak. Nyak. Mon kaliandi, comme gang. Oui, Arkoni, Kaneza, Nadesh. Ona saine yake hapa. Hii yote bili. Niko natafuta zile pesa ziko wapi? Kwenye panaandikwa pesa 24. Jamani. Dada, nisa saidia nione ile bili ya 1,500,000 kwenye zinaandikwa. Ndio kwa hiyo karatasi. Kwa hii. Tazama hapa. Kwa hii. Ndiko maana Karim. Ni muganga hana kashe. Sorti le 1er décembre 2020. 1,658,640. Ndio hizi zote. Donc sur 1,500,000 ni 1,000,000, mnasikia? 1,658,640 francs bou. Ndio bill balili pa kule kwa hospital. Hôpital militaire. Imili umurio numwe ibihumbi amajana 358 amajana 340. Hanyuma kuri konti hariho amafaranga shorwa kuba angana canka renga imiliyoni 75 y'amarundi nuko tubimenye nga ine attestation medical numero 633/767-43.4. J'ai sous-signé docteur Chloé Ndaikunda, médecin directeur général des services de santé de la lutte contre le sida. Atteste par la présente que le compte compte tenu des conclusions de la commission médicale réunie en date du 26 novembre 2020 est composé de docteur Nsengiyumba Carlos, président, Karegwa Thierry, membre. L'état de santé de monsieur Ndikumana Karim nécessite un transfert à l'étranger.
Monsieur Ntitwamututse Kareem est autorisé de se rendre à l'étranger dans un pays de son choix pour des soins spécialisés non réalisables sur place pour une durée ne dépassant pas 6 mois. No kuvuga ntashobora kurenza amezi atandatu atagiye kwivuza ni mu gihe kumbura ya mezi atandatu ko yaharura kuno munsi nyene rino kete gyatereye ko igikumu iteka 16 kwa 11/2022 bisigura ko amezi atandatu ari mu kwezi itariki 16 z'ukwezi kwa 4/2021 ku iyo sango itaka 16 z'ukwezi kwa 4/2021 aba yataragenda ubuzima bwa Karim Babel buzaba buri ko urononeka le 26 avril 2021 kuko muganga abaganga bavuga ko aramezi atandatu atarenga fait à Bujumbura le 26 novembre 2020 le médecin directeur général du service de santé et de la lutte contre le sida docteur Chloé Ndaikunda n'uyu turaza kumukenera imwe ifoto ye pouvez toujours prendre photo. Moi, chaque fois que tu photoyes, 6 mois, il faut ajouter. Donc, on a trouvé ça en avant. Voilà. Young officer. Hanyuma, Ikari, Sigayu, je suis kwa muganga. Kira Hospital, Nuriki, Tamaini. Voilà. Aha litaki zitatu kwa 12 ahamwagiye vuba ni hapa pa juzi le 3 c'était jeudi ahamwari mugiye ecographie abdominale okay umva no boni ahamwavuye mu hôpital militaire mugoma muja kurikira voilà merci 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 voici.
Isaac TV. Oh.